Kwa majina naitwa Mama Zawadi, biggest witch dot com. Mimi Mama Zawadi nasaidia watu wengi sana. Kama wewe uko na shida, uko na magonjwa, uko na shida mingi kwa nyumba yako, na kuomba mpenzi msikilizaji, kuja kwangu nifanye nini? Nikusaidie. Unaona madawa hapa ni nyingi sana. Kama uko na shida, uko na magonjwa, uko na magonjwa kwa watoto, uko na kisirani, uko na magonjwa mbaya mbaya, umeshindwa kazi, haufaulu kila kitu, unakosa kila kitu kwa nyumba, mpenzi msikilizaji, ukifika kwangu hapa kwa ofisi yangu, nitakusaidia. Mimi Mama Zawadi. Kama wewe umenifikia kwangu, hata kama unatafuta kazi, unatafuta nini, unashindwa, jameni, mimi Mama Zawadi, ukifika kwangu, niko na dawa yangu. Ukifika kwangu lazima nikupe choge, ufanye nini? Unawe na ufanye nini? Ukue vizuri, ukue na bahati. Kwa sababu kama wewe hakuna bahati, jua kila kitu itakuwa ngumu kwa maisha yako. Jua kila kitu itakuwa mbaya kwa nini? Kwa maisha yako. Lakini kama umefika kwangu, hata kama umesoma, umepata diploma, uko na madigri, lakini umekosa kazi. Kila fasi unaenda kuomba kazi, haufaulu. Mpenzi msikilizaji wangu, na kuomba, kama umefika kwa ofisi yangu, nitakufanya nini? Nitakusaidia kila kitu ikuwe mzuri kwako. Kwa sababu unaweza kuwa hapo, lakini kama kila kitu imefungana tu kufungana. Mimi Mama Zawadi, kama umefika kwangu, lazima nikusaidie ukuwe vizuri. Uko na bibi yako alienda, uko nataka upande ya kizazi. Zawadi, ukifika kwangu, lazima nifanye nini? Nikusaidie, mpenzi msikilizaji. Usikuwe kama uko huko mbali, useme mimi Mama Zawadi siwezi kufanya nini? Kukusaidia. Lazima nitafanya nini? Nitakusaidia ukuwe vizuri. Mimi kama niko hapa kwangu, hata kama uko Amerika, uko wapi, uko kwa nchi za nje, lazima nifanye nini? Nikusaidie ufanye nini? Ukuwe vizuri. Kwa sababu watu wengi sana wako na mashida, lakini anatafuta fursa, atafanya nini? Atapata usaidizi. Mimi Mama Zawadi kama niko hapa, mimi nimesaidia watu kwa muda mrefu. Nilianza kazi yangu kama mimi bado niko mdogo, lakini kwa saa hii kazi yangu nimemaliza kama miaka 40 na kitu. Kama mimi nafanya nini? Nasaidia watu. Kwa hivyo wewe kama umefika kwangu, jua kila kitu itafanya nini? Itakuwa sawa, itakuwa mzuri, utakuwa na bahati zako. Kwa sababu kama wewe hauna bahati, jua kila kitu itakuwa nini? Itakuwa haiendi. Hata kazi, bahati ni kitu mgumu sana. Bahati ndiyo nyota yako. Kama hauna nyota, ni mbaya sana. Jameni msikilizaji wangu, na kuomba wewe kama uko na mashida, usilie tu kulia. Mimi Mama Zawadi ndiyo nitafanya nini? Nitakusaidia ufanye nini? Nikupanguze hiyo machozi yenye imekusumbua kwa muda nini? Kwa muda mrefu. Kwa hivyo nyinyi wasikilizaji wangu wenye wako wananisikiza, wewe usikue hapo, ukue kama unalia tu kulia. Umetafuta mapenzi kwa muda mrefu hauoni, umetafuta kazi kwa muda mrefu hauoni. Na kuomba kesho, mtoto yangu, wewe laukia tu asubuhi ukuje kwangu. Wewe nipita kwa nini? Kwa namba zangu, ufanye nini? Tuongee, mimi nitakusaidia kwa mashida zako zote. Kwa sababu watu wengi sana wako na nini? Wako na mashida, lakini kama hawajui mtu mwenye atafanya nini, atakusaidia. Mimi Zawadi, lazima nifanye nini? Nikusaidie kama umenifikia, kama umepita kwa nini yangu, kwa simu yangu. Niko hapa kwa kuwasaidia nyinyi watu wenye wako na mashida. Usikue na mtoto anazimia zimia. Usikue na bibi yako kama hazai. Usikue wewe bwana hauleti bwana kwa nini? Bibi kwa nyumba unafikiria ni kitu mzuri. Hapana. Hiyo yote ni bahati mbaya. Bahati mzuri lazima wewe upate kila kitu kama bahati zako, nyota zako, turudishe nyota yako kwa mwili. Umefika kwangu, lazima nifanye nini? Nikusaidie. Kuna madawa na gawia watu. Wewe kama umefika, lazima nifanye nini? Nikusaidie. Na wewe upate bahati, upate nyota mzuri kwa watu kama wenzi yako. Watu wanajiendesha, wewe unaona tu. Watu wanafanya nini? Unafikiria ni nini? Nyota zako ni mbaya. Kuna watu wengine wenye wanafanyia wenzi yao mabaya. Akakuroga, akakufanya nini? Lakini kama wewe hujui,
kila kitu yenye wewe unafanya inafungana tu kufungana. Msikilizaji wangu, na kuomba usikae tu kukaa, piganisha nini? Piganishia nini? Upiganishie maisha yako. Upiganishie nini? Uzima yako. Kwa sababu hakuna mtu mwenye atakusaidia kwa nini? Kwa uzima yako, kama wewe hujafanya nini? Wewe mwenyewe hujakimbilia kwa nini? Kwa uzima yako. Wasikilizaji wangu, na kuomba usikue huko kama huko hapo unalia tu machozi. Mimi Mama Zawadi, lazima ukifika kwangu nikusaidie. Mama Zawadi, nimefanya kazi kwa muda mrefu na nimefanya mengi sana na nimesaidia wengi. Kuna baba mmoja mwenye alikuja kwangu, kama alifanya mali yake kwa miaka mingi, lakini alienda kuona kila kitu anaanza kufanya nini? Kuuza tu kuuza, kila kitu inaenda tu kuenda. Akajiuliza ni nini mbaya. Mimi Mama Zawadi, kama umefika kwangu, kama kuna shida, kama kuna tabu kwa mwili yako, nataka kufanya nini? Ujue kila kitu yenye iko kwa nini? Kwa mwili yako. Na ni mzuri sana kama umefika kwangu, ujue shida hiyo ni nini? Kwa nini shida hiyo zinakukujia? Unaweza kuwa hapo kama kuna watu wenye wanakuonea na macho mbaya. Kuna watu wenye wanakuonea vibaya. Hawataki wewe ufanye nini? Upate. Jameni wasikilizaji wangu, kama umefika kwangu, mimi Mama Zawadi nitakusaidia. Na ujue shida hiyo ilitoka wapi. Ujue hiyo kitu ilitoka wapi. Mimi Mama Zawadi, ukifika kwangu lazima kila kitu itafanya nini? Itaisha kwa hiyo siku. Kama mimi nimekupatia chogelo yangu, utafika hapa nikupatie chogelo. Kama kila kitu yenye ilikuwa inafungana itafunguka. Hata kama ulikuwa unatafuta kazi kwa muda mrefu, lazima na kuomba msikilizaji wangu, utaona tu wanakupigia simu kukuita kwa nini? Kwa kazi yako. Kwa hivyo msichelewe, usifanye nini? Pita tu kwa nini? Kwa namba yangu, ufanye nini? Unipigie. Na nijue shida yako ni nini, na wewe ujue kwa nini uko unavumilia kwa muda mrefu. Mimi Mama Zawadi, kama umefika kwangu, hata kama uko na kisirani kwa muda mrefu, lazima nitatoa hiyo kisirani. Ukuwe sawa sawa kama wenzi yako vile wanafanya nini? Wanakuja kwangu. Mimi Mama Zawadi, kama umefika kwangu, niko na madawa. Hata kama wamekufunga kuzaa, lazima upate kizazi. Wasikilizaji wangu, msikae tu kama madawa ziko hapa kwa duniani za kuwasaidia. Tena mimi naheshimu Mungu mwenye alinipa akili ya kufanya nini? Ya kujua madawa kama hizi. Kwa sababu madawa kama hizi ndio zinawasaidia nyinyi wa binadamu. Ukifika tu kwangu nitaweza kusaidia ufanye nini? Uzai. Upate bwana. Upate ndoa yako, kwa sababu ndoa kama imekufa ni kibaya sana msikilizaji wangu. Hata kama uko huko, uko na shida, unadai watu, lakini kukulipa inakuwa ngumu. Msikilizaji wangu, ukifika niko na dawa hiyo. Hata kama mtu unamdai kitu yako, amekunyang'anya shamba, amekunyang'anya udongo yako, nifikie kwangu, kila kitu yako ifanye nini? Irudi kwa mikono yako. Kwa sababu kuna watu wengine wananyang'anya sana vitu ya wenzi yao. Mpenzi msikilizaji, na kuomba usifanye nini? Usikue hapo useme mimi Mama Zawadi sitaweza nini kitu hiyo. Wewe ukifika kwangu, hata kama uko na shida, umetembea waganga wengi, umetembea umeenda wapi, mimi Mama Zawadi nitakusaidia ufanye nini? Upone. Na nitakusaidia wakulipe kwa hiyo nini? Kizazi wangu, sitaendelea kwa mengi. Hata hapo nje niko na watu wengi saa hii, niko na watibu, lazima nifanye nini? Niwasaidie. Na kila mtu mwenye anakuja kwangu, anakuja kama analia, lakini akirudi anarudi na nini? Anarudi kama nimepanguza yeye machozi hiyo. Mimi Mama Zawadi niko hapa kwa ajili yenu. Nimesaidia watu wengi sana. Wenyewe wewe kama umeona nimekusaidia na umeona umefaulu, wewe mwenyewe ndio utajua nini zawadi ya kufanya nini, ya kunipa mimi Mama Zawadi. Kwa hivyo wapenzi wasikilizaji wangu, sitaendelea sana. Hata kama hujanisikiza, hata kama umepata tu namba yangu kwa simu, wewe nipigie tu ujue kila kitu yenye inafanya nini inaendelea. Namba yangu, wewe kama umeenda kwa nini yangu, lazima utaniona, utanijua. Hata kama wewe uko mbali, uko Sudani, uko wapi, hiyo utafanya nini? Mimi naweza kusaidia hata kama niko hapa kwa nyumba yangu hii.
Wewe kama umefika kwangu umeweza fika. Hata kama uko hapo mbali, uko wapi na wapi? Uko wapi? Mimi nitafanya nini? Nitakusaidia. Nifanye nini? Nikutibu na upone. Kwa sababu mimi nashukuru Mungu mwenye alinipa dawa. Mwenye alinionyesha dawa, nikafanya nini? Nikasaidia wa binadamu. Kwa sababu watu wa binadamu unaweza kula na mwenzi yako, lakini kama ndiye anafanya nini? Anakufanyia mabaya kama wewe ujui. Kwa hivyo wasikilizaji wangu, mimi ukifika kwangu jua kila kitu yenye ilikuwa inakusumbua, lazima ifanye nini? Iende ufanye nini? Upate nini? Upate mazuri. Upate ndoa mzuri. Upate urafiki uzuri. Kwa sababu mnaweza kukua hapo, lakini kama hata mgeni kukuja kwako hakuna. Hata marafiki zote hawakujui kama wewe uko. Jameni msikilizaji wangu, na kuomba usichelewe kukuja. Pita tu kwa nini? Kwa namba yangu, nipigie simu, nianze kufanya nini? Kukusaidia, ukue kama wenzi yako. Mimi naona dawa zangu hizi ndio dawa zenye nimesaidia watu kwa nini? Kwa muda mrefu. Kama mnafanya nini? Nawasaidia. Madawa kama wewe umefika kwangu, hata kama uko na mtoto yako anazimia zimia kila saa, hizi zote nini? Madawa kama umefika kwangu. Wasikilizaji wangu, na kuomba usikae huko useme madawa haziko kwa dunia. Naomba wewe kama uko na shida, fikia tu kwangu ama unipigie simu, ufanye nini? Ukuje nifanye nini? Nikusaidie. Hata kama hujakuja, mimi naweza kusaidia hata kama uko nini? Uko mbali kwa nchi zingine. Asante sana wenye wako wananisikiza, tutaendelea kwa muda mwingine. Hata kama hujanisikia, na kuomba kama umenipata kwa Facebook ama kwa email yangu, ufanye nini? Utanifahamisha kila kitu, nitaweza kusaidia. Asante sana. Hii yote ni dawa, ukifika lazima nikufanyie nini? Nikunugende. Chune hii chogelo, ufanye nini? Unawe. Hata kama uko na kisirani, umerogwa, uko na majini, haulali, lazima nini? Ukue vizuri kama umefika kwako. Wewe kwa sahihi niko hapa na nini? Na mgonjwa yangu lazima twende tufanye nini? Ni mpe dawa hizi kama kisirani yuko kufundi nini akuwe vizuri. Hizi zote lazima tuweke. Kuna hizi dawa ndio za kuwasaidia nini? Utashika hii dawa kwa mkono uweke pale. Hawa wote ni wagonjwa wangu, kwa sababu kama amekuja ako na shida, lazima nifanye nini? Nimsaidie aende kama ako salama. Huyu mtoto wangu alikuja kama ako na shida ya kichwa, alikuwa ameanguka azimu, lakini kwa sahi atakuwa vizuri.